me. Mommy, no, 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 the better you understand. Quiet! All fight! Wabla togeza no ingiza magatoga. Atenga rachita zi ingiza. Ingiza inga tuzo wa marachita zi ingiza. Atemujirongo se nyumba. Tata pesho mana tumuleka siri wale watinga watambuze inga tomu nyumba. Sigula omu. Sigula mazi wano. Siga sasula. Muko lachi wano kujako longo se nyumba. Kasa chava zinga funye mele mu nyumba. Ne mama afomu pia. Bonda balisigaro. Kakati mwemusimbela ini abasiga demwe. Okujako mama wa Buganda. Mama na atuswa ni wa mama tukulisa. Bibuza Enzijina madini sabibuza Ndabiense Onijara wano Njaku kubasa damu Ndeko chite kumazi wanyeko pepe Ndeko senyuri yachi guandete na mazinga siga kusavi Echo kubanga togansa vete chite gezanti togeta aga masa Heya aziza No munda isamba dea dechi wale Ndimu peti njeri Saddam teka ko TV yo jireka njagala mbere eri musenge ajitumbize mami oli mami wanga nalaga TV nsani yade nafuka no teka ko TV yo regulo teka ko njagala ireka nenga njulire eri mukisenga byola bambitegere thank you mami mze atakulidewo mutwe wanjida nkwata zino sento gendo ogulecho yagala ogendo za nyine banno bereke yumjira muzanyu jja kudeda Tata peshe so Echitegeza Yenengede waza dejemai mtu yanga Tubagudu Kwa likuwa chumano mwono na wote umuwa sente njinji wezi Agenda zono nere mikuano jiwa koleji Jamu tukende njagala chusa oiru Njagala chusa oiru Kasu kensi gale uka jira kavera yu Kasa chava zika finye mele mnyumba Ne mama afomu pia Bonda balisigaro Kakati mwemusimbela ini abasiga demwe okujako mama wa Buganda mama na atuswa ni wa mama tukulisa Umanyu ino nabia abakuru Tikinga mama wa Buganda kamu tikinga Gwebe wa mkwati ya kumera Full figure jangu Tuali ya mama mele mkwati ya mele Gena na ejwa kudangida kuterekera Ania daka ogwani Wasanya karoli Charles Peter maiga salo nga mwere Gende mabiga muna ige dinyari oja kuja masu Gende mabiga Tata wanubu Tata wanubu Robert Chagulanyi Robert Chagulanyi Sentamu Mumutu alile kumere na ye. Oboli nde full figure. Manunga babitiwa. Full figure kakomeo na wakutuwa li. Full figure. Family tojirese. No, this is not about. Aba baba sparking. Mwena. Teto wali uzibu. Aba fika wana afika. Wana wasika dete baina nyomu. Gasura bali. Alien skin ya. Alien skin. Ah. Dayo. Tokenda kujia mele wanunga tona imba. Sebo. Goma nyo kwecha angagu. Tetuka kuwa mele ya fia. Gendo soko imbe. Kagudo kare. Gudo. Gendo simbera ni mwali na abato. Ako kasokeka. Mukawe mbela ako. Kasokeka liye. Atono mzungu. Gwa ni mama. Nga siku maninyo. Zari aka the boss lady. Zari aka the boss lady. Ani kodi na yono. Ya anio mvuka. Mwami mtaya. Baba ise kandawe kukundi ya mwa. So guy. Zari. Onoga simbera. Mbaga wa ino bende ako. Jangu. Bawe sowani ya mbawe sowani ya mbawe. Oja kulia na ye. Oja kulia na ye. Bawe sowani ya mbano. Fulfigo kumyeo. Simba laini. Hao, dema vega wo, nakujia motu alile mama wa Buganda mele. Simba laini, dema vega. Na mama njira wana kusige na kufana mwa. Mbwa mojiwa yu gati. Kisi tuwa gala kama njiro mame. Mbwa ya liku budget wano. Oya gala chiku kwa sego. Gwani? Manya na edibozi Frank Abao ngabudi jo. President waba TikToker. Na inga simu na mwa. Frank Abao, President waba TikToker. Yani, TikToker yaachi. Yaachi ya. Kwa siku manji vao, vamu laini. Vamu laini nga sinaita bakuba migo katisa wenu. Wanonze mfuga nze nsala wana ya ni atalia ni wabato liku listi nsobolo kuwe Kodi owai Ngo tukede bulala Ne mama pesho limu kazi mukozi Sawa zino emu ya kumacha wala ungose za denyumba Kweba likusima mama Chisadamu chana alie dochi wa dobu jichinyo Kwe mama maso nero ze kunyala waneno chai wa fefe tuleme kukuta Sadamu nagama choko gea naba tuwa bakuru Njankusu neje mimu anjijeko Sadamu alavisi zizai. Kana vuto inacho ya gala. Eh. Anaya gambi. Ah, sagala chai wa mwelero. Uchiuli na chino. Oizo gamba kujiruna kusiba anunyo chai wa mwelero. Chitawo laba wangove wa mwengaloza nange ni kubajeti ya mwa. Wama.
Tuina abagenyi mama Peshe. Ninda bafumbira bijanjalo. Neba veno wa sezala. Oo, atabo. Obazayo olugamba bwo ne bakumenyera n'amaka abo nze mbatya. Naye ekijanjalo ekyangu okimanyi kye nfumba. Ebiringa eby'essomero. Naye oyina ekijanjalo kiwanfumbira luli ekiringa ennyama. Njagala biwafumbisaako mpeeko. Ojja teekamu buno Royco cubes obwa beef. Ngenda kuwa kano konna naye teekamu jamu bubiri. Okozise ne kano ka Royco cubes mix, kano ka tomato, ginger and garlic. Kano kapia naye kati kano. Ka vegetable kakola bulungi nnyo mu bijanjalo. Bukagatamu ne kano. Kano ke kabifuule ennyama kano. Kati kano kagenda busy toya. Kabiwomese. Okitegeera. Mchala mnayo, wetu waliroko, utereza makanze mbi manyi. Webalo, utase bambi, utasanga. Kumusika jewa sika bulichimuba nange, msaji yako mekerezenga akulese ulesi nedda. Kendo fumbe wakule. Mama Peshe yesiri walire. onasibulido, taina ude. Kitaba nikimazeeyo. Oyo mama masa ya jasiginda mugulia. Sijeko ni dohozi ya TV. Katikuge na kuja kukonko nesi jayi muka sija u. Asta mami tazi mukatulani. Ne, abana webati jivadi vya dara. Mukomment section yao tuchukoreko. Abana webati jivadi vya dara. Oba. Chilabe. Mbwajja kulya mbere yokka. Nambi azanya bulungi. Kino kito kikola wekka ne kivaayo bulungi si kyangu. Omuntu nakirabanga balimu like characters ne zibanga nyingi si kyangu bambi. So tuyina ba respective n'abaana bakola ekintu ky'amaanyi. Mwanzi na kumana. Walina ina ya halimida wako. Mwamita watia? Super guru. Tachita. Nasebo, uli kujawa? Tajibu gambi echi? Uli kujawa. Ogenda wa. Bade nida kusomeno dada. Kwa sumisa tebachima nitu waliye mbaga ya kabaka wabusoka bali ukewa batu walo kusoma. Tula omangu. Tugenda laba mbaga. Lero luna kugona. Wakula wabusoka. I'm so good. Uyu selebu waife, bandi badeba mwesta. Nijenda kumbanda vikange maani. Mwichia vijogela sada. Dadi yangambi tuogelo lusoka. Ibe vikamba vyokabi yomanyomu lusoka pati. Wali musoka? Ndoza kama kumla vengeli jafumbi tuwa kwemba tezuzo onyanju lati. Guno mwaka guwaba soka kukuwa saba nao. Na mwetano, wajiwezeza? Naweza demi yaka na mwetano, nempita na onzuno na atila na kufa. Wajiweza dano itawo, matembaga wea itawo. Omugole yasa nana banaitata Peshe leto genda kola ati kwenda byoli kuogera ikize muso gakata Peshe leto genda kola kabaka Bobby Wine president Bobby Wine wene Buganda yatukobera nti ensonge ezitali na makuru tetuzikobera makuru
Tenda kumanda vita. Ewa uliswa gawani lulese. Tuko jeko TV ulilechi yewelu. Bani ya baba jomba. Uyutata masi ni mama masi. Woo! Amulangi de. Beyo mdeo mtisenge. Kaso kenzule wana. Bana lulia mwango utadeku next level. Kana yutuwe simba. Gula uli jozeo kateni. Maluhu zgalenga gaitambo. Istoso wapa kuwa tisha ungo imi. Dewa jamaleo. Uli zambo zawa. Neno loza bifa kuchi. Katinze nino kankuburi. Tata mase. Nga agenda azalo mwane bali. Bino vya muzunze miini jamwe mugena mzalo. Kazi kumisazi. Atoba niko ya zada molo za simulogo. Nga agenda aloga mama mase wano rubuto. Lujira ruti wona runana vana angejira. Atoza mama mase acha sobolo zaro. Anti ayagala mama mase ave maka. Akulichi. Ye ya wajafu mbe. Hivyo na wali ulinda chubi ngamba. Nengu jangu ologira ologa mchala mnuru waka unukatata masa akavu wekati. Zempuri ya no usungu ba nangi. Nenka kuata kaka kakazi kala toba. Chukamba bulijo ufumbo webu wafa da webuti. Omusajia gwe gwe nga ulogira kumu tutata peshe. Mbulabo mazo kuna abakati tula hoteli fulu magenda kuzanya na banu. Ye mami nze kamberwa neno nga wenzanyi la sigenda kufuru maabweru weyo kwe mtugaza mami na kanava. Hello? Kare baba mama dibali kuzanya bote vana nava. Tukanze na navi ndi wano sizanya. Mami, akamutu kaka, akablogo ika nkakudeli wabweru kangende, ngende nkanone? Yangu okajeyo komeo. Awatanye ayaya pangirira rabengiri gazanya ore ore gwasada itawo koma se obado manyo isemu he oshime kabade kadusemisi de Mubigele nino, geno nabe vigele mangu, gene mbuli weba. Yangu, yangu. Kutu aliza mtu libulu unji. Na ye wali wali tali na obuzibu, wazina. Kani kani umide nyo. Lama mutabani uo, teka kwa video lame mutabani uo. Mami nyanda kwa. Dechike mga si mtu nui. He. Vayo mangu. Atuma kulogo sako wane mutabani uo, ndi wanuna ye. Kwa kalita 5, njagala ukasene, katese wana kutaku, obelengo ukasena, ngendenya ni keo zine gato mkumeo onave. Ye mami kanko, inde waneno. Kale kanko. Bale tufu debele yomu sambu! Kwa, ofaji! Bievu, mama peshe wa menguye mubaritede. Bila kusubscribinga, kulikinga, na kusharinga, na commentinga. Mbagala nyo, please. By the way, tuwela bila kutaninga on notification bell so that when take away video, baba kula ganti insudeyo, awaja directing olabu. So tuwela na kulikinga, kusharinga, na commentinga. Ni commentinga wansi, anigo ya gala kukulete, gucho nacho ya gala kukulete, angina kubanchi kukulete.